chunga ugonjwa sio mchezo, sio mchezo. Ni kila mtu achunge, achunge na chunge mwenzake, jirani na pia familia yake. Ya mwisho, kwa sababu statement itatolewa na waziri wetu mambo ya utumiaji wa pesa katika kaunti yetu, tuna uzuri sana kuona kwamba mambo ya kupotosha inatolewa, kusema kwamba Nyandarua kaunti kufunga mwaka tulikuwa tumetumia 4%. Huo ni uongo mtupu. Ile figa ambayo nimepatiwa na both minister wa pesa, wa finance na economy, na wale ambao wanaangalia hesabu zetu, ni kwamba tumeenda zaidi ya 81%, 81 kwa 100. Kwa hivyo, na hiyo ni matumizi mazuri sana, na isipokuwa ni vile hatujapata zaidi ya milioni karibu 600 ambazo hazijakuja bado katika kaunti kutoka kwa national government. Tungefikia target yetu, ilikuwa ni 95% mwaka huu. Pending bills zote tumelipa, wale ambao wamefanya kazi yao tumelipa pending bills. Wale tu kidogo ambao hakumaliza kazi yao ndio bado pesa zao ndio tumeshindwa kufika 100%, na hatuwezi kulipa pesa ambazo mtu hajalipa, hajafanya kazi yake. Hapo awali najua watu walikuwa wanakula pesa halafu inasemekana ya kwamba wamepitisha 100%, lakini hiyo sio filosofi yetu. Hatukule pesa ili uweze kupata hiyo 81% ambayo tumepata mwaka huu. I can assure you, hiyo unaweza kwenda ni kuonyeshe maendeleo ambayo iko. Tumenunua equipment ya zaidi ya 500,000 shillings ya kutengeneza barabara zetu. Barabara zetu sasa zimeanza kung'aa. Tumeweka maji, tumeweka ma health centers zaidi ya 20 mwaka huu. Kwa hivyo hiyo kusema kwamba hakuna maendeleo inaendelea katika county ni kupotosha wananchi. Ningependa kuuliza hata controller wa budget pia, wakati anatoa hiyo statement yake, awe ana clarify ni kitu gani anasema, hiyo wananchi wetu wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kila mtu anajua kwamba tumetumia pesa zetu vizuri zaidi. Hata shilingi hata moja inajulikana mahali mengi, lakini tumepitisha 81%, almost 82%, na figures zitapeanwa na waziri, na kila mtu wako tayari kuja kuona hata hiyo control na budget, hajaona ile pesa ambayo tumetumia na ile karibu 600 milioni